Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ya niaje, ni vipi, karibu tena One More News. Tumekuletea habari bora kabisa muda huu, na ukizingatia ni matokeo ambayo kila mshabiki amekuwa akiyatarajia kwa hamu kuweza kusikia ni nini ambacho kimeweza kutokea muda huu, lakini pia kwa mchezo ambao umeweza kupigwa muda huu, basi tunasema kuwa ni classic mechi, lakini pia tunaweza kusema kuwa ni mchezo ambao pande zote mbili wameweza kushambulia, lakini timu pinzani imeweza kuonesha kiwango chake bora katika matokeo haya ambayo yameweza kupatikana katika mchezo huu hapa bora. Na tutazidi kukueletea habari za Afrika Mashariki na Kati zinazohusu michezo na vitu vinginevyo. Wewe subscribe channel yetu, lakini pia